hapa. Pamoja. Sawa. Baba, ba mchana. Salama. Mzuri sana. Hapa ndio kwa Nabii sawa. Mimi sio Nabii. Nabii Isaya ni nani wewe? Nabii Isaya. Oh, Yohana. Nabii Yohana. Eh, sema Yohana, inakumanyilinga Yohana. Anakaa mlango ile. Anakaa huko. Asante. Ya mwisho. Eh, wewe ni bibi yake? Hapana. Yohana ka ile mkhazukuni. Mala rekhe moni ni walambe lambe. Wacha ni wakunywe kunywe. Eh. Odi. Karibu. Natumai nimefika kwa Nabii Yohana. Eh, Nabii Yohana ndiye mimi. Na hapa ndio kwangu. Nilikuwa nimeelezwa na mama yangu kuhusu uombaji wako. Alikuwa amenituma nije. Wewe ndio kamwana? Yeah, mimi. Oh. Ah, yo tabu yako. Nini? Mama yako alinielezea nikae. Ni mabwana tu wote, hakuna yote mwenye hata na ku hakuna hata mmoja. Sina sikla. Ana mla ina sina sikla ba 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 asi chane baka mwenye. Lakini unajua kisichowezekana mbele ya macho ya mwanadamu, mbele ya macho ya Mungu ni kitu kama chukunwe. Kuwa na kitole. Leo lazima majirani wote watajua kwamba miujiza ambayo inatogana na Nabii Yohana kupitia kwa mtumishi wa Mungu ni ya kweli. Kwa hivyo niko na kuombea. Na nitakapo kuombea uende kwa imani ukijua kwamba umebokea. Simama hapa. Yesu, Yesu wangu yo. Yesu, Yesu na kusimangali. Yesu, Yesu na husi. Yesu unga nalikobola ndicha naye. Yesu unga nalikobola ndicha naye. Niye Yesu, Yesu na husi mangali. Yesu, Yesu na husi mese. Yesu, Yesu na husi ma. Yesu, Yesu na husi ma. Ufumba, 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 ufumba. Tata kaa hapa. Mkae chini. Kaa hapa. Ikhalamu habiba asiye. Kaa. Atafanya hivi. Toa viatu. Wewe inasuia paraka na imeandika katika mhubiri. Pika makoti hapo. Mkono ile ambayo unataka kama mmelalia na bwana yako kwa kitanda yenye utamkua unamshika shika kwa kifua, ni kani ya kulia ama ya kushoto? Hii shika hii kichiko na unaifanya ni kana kwamba huko mnapika ukali ya mume wako. Alafu hii kifakio utakuwa unafakilia kwa nyumba yako na shika kwa mgono ambaye itakuwa inajigilia bwana yako katika kisoko. Yesu nakusima bisiano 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 bisiano. Inateremuka, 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 ro, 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 apana, ro, apana, ro, apana. Abwe naota, abwe naota, abwe naota, we, omwa amihaka chula. Tata amuka kitoko, amuka kitoko, amuka kitoko, kitoko, kuna kitu roa ananifanya. Ati kweli wewe hauchui kufanya hivi. Wamaanisha hivi? Hivi. Fanya tuone. Kama koti. Oh. Katika jina la Mwenyezi Mwenyezi. Katika jina la Mwenyezi. Visi yanotoka. Kama pepo toka. Kimi ringo toka. Kwa hiu fumbana. Hau watatoka wa shindwa katika jina la Yesu. O wa kuhinga kama sinda kusi. O wa kurewe ni kimi sasyo. Kimi sasyo kio sine visi yano. Siku ya leo nkihunga. Nkihunga nendo malami. Mireko kozi ke baba baba ndubaje ne bomya wa mbuto ne bakira kunungo ne bakizya bufu ne bukwanya madrukano bali wewe ganyolo msecha tawe deu what wanashika kitna listo
pokea wanaume. Pokea wanaume. Wanaume wakuje 100. Wanaume wakuje wote mpaka ushindwe venye unaweza chakua. Toka, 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 toka. Naona wakikucha wote, naona wakikucha wote. Wote ambayo wao wanaendesha makari, wengine wanapika kiteri kwa mahoteli, wengine ni huwa wanakata tu miwa, wengine ni walimu, wanakucha wote katika njia mbalimbali kutoka kushoto kulia, kusini mashariki na katika pembe zote za hii dunia. Tata yeye mwenyewe atashindwa kuchukua mwenye anataka. Tata atashindwa kuchukua mtu ambaye anataka, lakini anampokea, lakini anampokea, lakini anampokea. Pokea siku ya leo, pokea katika jina la Yesu. Pokea, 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 pokea. Pokea. Tata, keuka tu hivyo venye umefanya, unishike kwa mkongo. Roho atoke kwa mkongo. Roho anatoka kwa mkongo. Roho anatoka kwa mkongo. Roho anatoka kwa mkongo. Rohana toka kwa mkongo. Rohana toka kwa mkongo. Pokea. Pokea, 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 pokea. Ewe omusabi yowana. Ola na nyanga omwana inosi. Omwana ino kabali kobelele kama kwa kakandi. Nandizo mwileza munju. Binanibe mnakore anganja. Wase kazi yo mami wo kengila moto manye. Bijala mbaya haiwezi kaonekana kwa mwanadamu inaonekana kiroho. Eh. Ya mukatata. Mwai. Eh, ingia sana munju. Mwingira sa munju malaniwe. Nono mtishike chini. Fabiatu. Twende kwa nyumba. Uende ujiandikisha kwa kitabu ya watu ambayo siku ya leo wamepata uponyaji mbinguni. Na usikose kuja maombi. Kuja kila siku. Nono wapo ndio kwa maana mimi ni munju. Waje huko mnina. Mimi mami. Ni kwa kolo makibulo si akati kandere ya mtoto. Na nenono si yangu achana si wae. Dia akacho kuibila sino ni si arumhilanga na kecha kani kila sana mkecha cha kahusingira bindu. Arumhilanga kecha singa kani kila ana cha kahusingira bindu. Nono kana ndokire so mundu enye kana ndoki. Ni wa akamukholera kano. Ni se wa akamukholera. Ka bya ari no mwana. Malurere ke yateka wefulwe munda ngali nani papa. Papa asigale ni yesi ka kupanga. Yuno yesi akupanga. Acha so chimpio sa ari kesi one papa. Mala siti ya sakuba kasibe vandu yuno. Kama kwa ke wa ke kubole. Kama kwa manye naye kama ni kesi ili mende ke buwanga. Nono papa ndi siye pekola kola wabone. Ewe wene nyiro kule paka yo. Kuilengo. Eh ke mucheza wa ke mucheza no ne mukhola muruwa sie nyoma. Oyinonga na chakire mu yarari ari. Sa khara mu khakolundi tawe. Ah muchuli harura muno na bukula biku kubyewe. Aime town yewe ni akacha kuikhara. Eh. Waulile. Eh. Sasa wewe kwa male kama kwa kakuna. Eh bo ke mucheza wa sikhemu. Ja kungule pike mutokanja kumemela mu bandu patale ndikano no sai. Ne nono kaba rwenye kukulile e mutoka. Aba buli mevuoni bonja kugalaka ni bwabelega kukabe ni bonja kugalako ne kukusia kukulira emutoka marabe emutoka no zizimba ko mozishia kagira ni zera rao ambe jide do gira no nzi mtao na amanya kuga baba sa kisende mtao no nga amanya nge mema ba eh ai enguri yoli busa yoli omurebe ni okurumira rere bahana aliwa namwe bakire ba aliwa oh awos barange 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 Kubao yesimi Barange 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 barange